Salom Ombeta, an MCA aspirant in Ugenya North, who was kidnapped on Monday in Jera and dumped in a sugarcane plantation in Matayos Constituency Busia County, has been found. The victim said he was allegedly kidnapped by unknown people on his way home. He added that his attackers later dumped him in Matayos after beating him up and warning him to quit politics. The politician has blamed the kidnapping on his political nemesis. Federal board ni muhimu sana ndio inashughulikia mambo ya policy ile na direct mambo ambayo yanahusu wanyama na matibabu yake ilishaguliwa mwaka uliopita mwezi wa tatu, lakini waziri anaitwa Peter Munya amekataa kuitagaza ama kuiweka katika Kenya Gazette ili ifanye kazi. Sasa hiyo imehujumu kazi yote inayohusu matibabu ama mambo yote yanayohusu wanyama. Kwa hivyo